Basi ndugu zangu, tunao wajibu wa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, hasa ambapo tumepewa heshima ya pekee na kanisa la Jimbo Kuu la Mwanza kutokana na majukumu yetu tulio nayo katika kazi ya uinjilishaji. Kumbe leo tumekutana kusema asante Mungu kwa heshima tulionayo, lakini pia tunakumbushwa wajibu wetu kwamba yawezekana katika kutekeleza majukumu yetu tukawa tumejisahau au tukawa vikwazo, kama ambavyo tumesikia katika Injili mitume wanataka kugeuka kuwa vikwazo kwa baraka ambazo watoto walipaswa kupata kutoka kwa Yesu. Ilikuwa ni mila na desturi kwa wamama wanapojifungua, na hasa wakati wa siku ile ya kuzaliwa kwa mtoto kwa mara ya kwanza, labda kwamba sasa amefikisha labda mwaka mmoja tangu azaliwe. Kwa hiyo wamama waliwabeba watoto wao na kuwapeleka kwa makuhani ili wapate baraka za kuhani. Hapa ni Yesu. Lakini tunaona wale mitume, kwa sababu ya ukereketwa, labda kwa sababu ya kumhurumia Yesu, wanaanza kuwazuia wale wamama wasiwarete, wasimsumbue Yesu. Na Yesu anawaambia wacheni watoto wadogo waje kwangu. Hakuishia tu hapa, anasema maana ufalme wa mbingu ni kwa ajili ya hao watoto. Mila na desturi za Kiyahudi pia hazikuwapatia watoto nafasi katika jamii, sababu ukimwangalia mtoto hana kitu cha kujivunia, hana jina zuri, hana sifa yoyote. Kwa hiyo katika jamii ni mtu wa kupitapita tu, yupo tu. Kwa hiyo naona wakasema, kwa nini hawa watu wa namna hii waende kwa Yesu? Kama kwa ubaguzi, Yesu anawaambia yeye upendo wake hauna ubaguzi kwa wote. Kumbe mbele ya Mungu hakuna aliye na umuhimu zaidi kuliko wengine. Wote tunapendeka, wote ni upendo wa Mungu. Nataka kuwafundisha hivyo. Sasa Yesu, ni kwa nini anakuwa na ujasiri wa kuambia mitume wake? Au ni kwa nini Yesu watu wanamfuata? Wanamfuata kwa sababu alikuwa ni rahisi kuingilika, au alikuwa na mvuto? Mvuto huu unatokana na jinsi unavyoonekana mbele ya watu, unavyoonekana mbele ya jamii. Lakini pia alikuwa ni mcheshi. Kumbe sifa hizi zilimfanya Yesu avutike kwa watu kwa mfati. Makatekista ndio walimu wa dini, walimu wa dini, walimu wa imani. Kila mmoja wetu hapa amefundishwa, amepitia mikononi mwa makatekista. Pia kwa namna ya pekee siku hizi kuna wito wa walimu mashuleni. Hawa wanasaidiana na wale walezi wa kimwili, kwamba mashule yana wajibu wa kumwandaa mtu awe binadamu, ajitambue ubinadamu wake, ajitambue utu wake. Lakini mtu akiwa binadamu tu bila kuwa na maisha ya kiroho ni majanga.
kumbe hili binadamu au mwanadamu mzuri lazima afundishwe kiroho, lazima afundishwe pia kimwili. Tukadhania pia kiulimwengu hali, ndio maana tunapata watu wa hovyo. Lakini tukichanganya na dini, basi tunapata binadamu ambaye ana hofu ya Mungu. Kumbe leo kwa upande wetu makatekista na walimu wa dini, tunakumbusha wajibu wetu. Wajibu wetu wa kiroho, wa kumuunda mtu kiroho ili aweze kuwa na hofu ya Mungu. Lakini katika kutekeleza kazi hii pengine sisi ni binadamu, kumbe tunaweza kuwa vikwazo tukawazuia wale ambao wanategemea pengine tuwaone, tuwatengeneze, tukawa vizuizi. Vizuizi hivyo vinaanzia pale pengine ambapo sisi wakati mwingine tunashindwa kuwa watu wanyenyekevu. Nilikaa parokia fulani, katekista alikuwa mkali kweli kwa wakatukumeni, kwa sababu yule mkatukumeni alikuwa hajui lolote. Ukimfundisha kesho akija kumuuliza maswali hajui. Yule baba lakini alikuwa na juhudi sana ya kuja kanisani, akaja akaniuliza, ananiuliza mimi, pali utanibatiza? Nakubatiza, lakini mbona katekista kila siku ananigombeza? Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni ubinadamu, ni ubinadamu. Mwishowe badala ya kuona kama ni wito anaona ni usumbufu. Basi ndio hayo majukumu ambayo tunapaswa kuiga kwa Yesu. Yeye alikuwa na cheshi, upole, nyenyekevu kidogo. Hata kwa walimu wetu mashuleni siku hizi, hata juzi hapa baba askofu alikuwa anaongelea hiyo sana, na alikuwa anaongelea watawa kwamba mnapokuwa watawa mjue kuna wajibu wa kwenda kufundisha dini pia mashuleni. Kumbe walimu bahati nzuri wale wa mawasirikali ni wengine ni Wakatoliki, kumbe hawahitaji tena kuanza kutafuta nafasi ya kwenda, wako pale pale na bahati nzuri kipo kipindi pale cha dini. Sasa ni yule kutambua tu wajibu wako na kuanza kuunda hawa watoto wawe na hofu ya Mungu, wamtambue Mungu, wamjue Mungu, wamtumikie Mungu. Mkiwaandaa tu kwa mambo ya kidunia yatakuwa majangili tu yale, hayana hofu yoyote. Kwa hiyo walimu pia ni nafasi nzuri siku ya leo muweze sasa kutafakari huo wajibu wenu, huo wito wenu. Yule mtoa mada, mimi napitia tu mtoa mada ya leo, atazama zaidi. Mimi naongea huko kwa upande wa neno la Mungu kwa siku ambazo linakukumbusha. Ipo mada nadhani yenyewe ambayo inazama zaidi kutuelezea hayo mambo. Kwa taasisi zingine za afya, elimu, sisi tunawaunda watu kimwili, kiakili. Kwa hiyo tunakuwa na wajibu wa kumfanya mtu ajitambue, aelewe ulimwengu unavyoenda. Mtu mjinga hawezi kumfundisha dini. Ndio maana kuna mtawa shirika fulani alikuwa hapendi wale vijana wajinga waingie kwenye wito. Wanasema ya watanipa kazi sana, kwa sababu hawezi kukubali makosa yao kumfundisha mtu mjinga. Kwa hiyo walimu huko tunakuwa na wajibu wa kuwafundisha watu waweze kuelewa, kujielewa, waweze kuelewa ulimwengu unavyoenda. Na hawa wa dini wanaongezea sasa kujua kwamba jinsi walivyo ni kwa sababu Mungu amewaumba. Kila kitu walicho nacho ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kumbe kuna kiumbe ambacho ni zaidi ya wao, wao sijigeuze kuwa miungu. Kwa madaktari, walimu wa nadhani kuna vyuo vya nursing, udaktari,
hospitali zetu. Sisi nadhani tunachukua nafasi ya Yesu aliyekuja kama mponyaji. Yesu aliwaponya wagonjwa, aliwarudishia afya yao, lakini kwa huruma, kwa upole, wengine wakati mwingine sisi tunahudumia kule mahospitalini kule tumekosa ule ile huruma. Sasa hawamuoni Mungu katika kazi yetu, hawaone ule ile huruma, ule unyenyekevu. Na watu wakati mwingine wanashindwa hata kuvutika kuja kwa matibabu huko tuliko, kwa sababu pengine ya kukosa huruma. Ina kama ilivyokuwa kwa Wayahudi kuwabagua wale watoto kwa sababu hawana la maana lolote katika jamii, ndivyo hata pengine hata taasisi zetu, shule, hospitali, tunaweza tukawa wale maskini, hatuwapi kipaumbele sana hata katika mashule yetu. Tuna pengine tunatoa nafasi kwa matajiri zaidi, akija maskini pengine hatuwapi. Hatusemi hivyo, tunahitaji pia, tunahitaji hela ili tuendeshe taasisi zetu, lakini pengine wapo wachache basi wanaoonekana kwenye taasisi zetu ambao wanawakilisha wale wanyonge. Sasa unaweza kukuta taasisi ni matajiri tu iko pale, lakini watoto wa maskini hawamo pale pengine. Na pengine hata sana hospitali zetu pengine watu wa kawaida hawatibiwi. Naona Mungu hana ubaguzi, Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo tuige ile sifa, ile roho ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye hakuwabagua watu si kwa sababu eti hawana, kwamba anampenda mtu labda kwa sababu ana jambo fulani au ni mtu maarufu au sana. Hapana, yeye anawapenda wote bila ubaguzi, anapenda wote waonje upendo wa Mungu. Na ndio maana anasema ili tuweze kufanya huo utume lazima tuwe na sifa za watoto. Sifa za mtoto ni upendo, anampenda Mungu. Akishampenda Mungu anamwamini, na akishamwamini Mungu anajikabidhi kwake. Kwa hiyo hizi ndizo sifa ambazo tunapaswa kuambukiza wengine, tuwe na upendo. Ukimpenda utamhudumia mtu vizuri sana, hautambagua, hautamnyanyasa, hautamweka katika kundi fulani. Lakini pia watoto wana tuseme, tunawaita malaika, hawana hila. Ukiwa kiongozi, ukiwa nani, unapaswa usiwe na hila, usiwe na kinyongo. Sisi tunaweza kuongeuka tukawa na vinyongo na visasi hata kwa watu tunaowahudumia, na wengine huu ni viongozi wa taasisi, fanya kazi mwenzako labda nini, amefanya kitu fulani, unaanza kuweka kinyongo. Makatekista, unafanya kazi na padri, mnakosana, unamwekea kinyongo. Kazi haiwezi kufanyika. Watoto wadogo huwa wanasamehe sana, wana huruma. Mtoto mdogo unaweza kumtandika fimbo, baada ya muda unamwambia atakununulia kitu, akasema asante, ndio mama, ndio baba. Lakini sisi kugombana na mtu akisema atakununulia maziwa, unafikiria ataniwekea sumu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona, hatuaminia. Kumbe unaona, katika mahusiano yetu unapaswa kuwa na hiyo sifa ya kuaminiana, sio na vinyongo, sio na visasi, na kwa unyenyekevu. Tulipo hapa ni kwa mama yetu Bikira Maria wa Kawekamo. Yeye alishiriki katika kazi ya ukombozi kwa njia ya unyenyekevu, alijishusha sana.
nadhani angekuwa kama wamama wa leo, angekuwa anatembea analinga, si ndivyo? Eh? Angekuwa anafanya nini? Lakini alisema mimi ni mjakazi wa nani? Mtendeo uliofanya nini? Tulivyo nena, kwa hiyo hata sisi ni wajakazi wa nani? Tutende kadiri kanisa linavyofanya nini? Na majukumu yetu yanavyotuelekeza. Basi kwa njia hiyo tutashiriki vizuri katika kazi ya ukombozi, na sisi wenyewe basi tutakuwa sehemu ya ufalme wa mbinguni. Basi tuombe mama yetu Bikira Maria, ambaye ni msimamizi wa jimbo letu. Alikuwa na upendo mkubwa sana mpaka hata akajinyima nafasi ya kuolewa, si ndivyo? Akajinyima nafasi ya kufanya nini? Ya kuolewa, ili achukue nafasi katika ukombozi wa mwanadamu. Sisi leo pia tunayo nafasi ya kujinyima, kujikatalia kwa ajili ya utume wa shughuli za kijimbo hapa jimboni kwetu. Kumbe ni sehemu ya kumega kidogo anachokujalia Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya kujinyima kwa ajili ya kueneza, kwa ajili ya kuendeleza kazi ya uchungaji, kazi ya huduma ya uchungaji hapa jimboni. Na ndipo tulivyosema, tulivyokubaliana na kanisa la kisinodi ni kutembea pamoja, si ndivyo hivyo? Kutembea pamoja. Sisi tunatembea wote, watawa, maklero, na walei wote tunatembea pamoja. Kumbe leo ni nafasi yetu sisi ambao ni makatekista, wakuu wa taasisi na nini, tutembee pamoja na jimbo letu, yaani tujitoe. Mama yetu alihamisha tufundisha, nijikatalia kabisa. Akasema mimi kuolewa, kama nimepewa nafasi ya kushiriki kazi ya ukombozi mwanadamu, basi hiyo niipishe kidogo. Na sisi tujinyime, tujikatalie. Basi mama yetu, yeye aliyesema nitendee ulivyonena, na sisi basi atujalie tuweze kuwa watiifu. Watiifu kwa kuzingatia yale maelekezo, ule ushauri unaopewa na msimamo wetu mkuu. Lakini pia tuwe watiifu kwa yale ambayo tuliyazingatia, tuliamua wakati ule wa sinodi. Tulisema tujitegemee, na tujitegemea ni sisi wenyewe. Tunakuwa wadau wa nini? Tunakuwa wadau wa nini? Wa maendeleo. Kumbe Mungu atujalie na sisi kama alivyomjalia mama yetu Bikira Maria, tuwe wakarimu, tuweze kutoa muda wetu, nafasi yetu, karama zetu na utajiri tulio nao kwa ajili ya utumishi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Asante.